wanasimamisha, nasema hey, waluya, hey, senior leaders. Na hakuna kitu. Kwani? Kwani sisi tukaa tu tungojee paka wakufe ndio sisi tuamuke? Hakuna kitu kama hiyo. Wakati ni sasa na ni sasa hivi hapana kuongojea tena. Waluya hatuwezi kungoja. Mnasema wana hawa ndio tumeweka mbele. Na wako wapi kwa hii matanga? Wako wapi? Kama kuna ng'ombe inahara tu kwa mnyororo inafuruta inahara na haiwezi furuta, lazima tutafute ingine kuche furute hiyo choki. Sasa mimi waje ni watangazie kwa vile wanalala hawaonekani. Juzi tumekuwa na William pale Kamchai. Alikuwa ametoka Kakamega. Kidogo ako Embu. Na hao wetu wamelala tu wamengoja watapewa. Uongozi hakuna kupewa bwana, wacha wenyewe kuleta mchezo na kudanganya watu wetu. Nani atakupea uongozi? Uongozi wa rais ukae hata ya MCA uwezi kukaa.